Kwani mko watatu? Wanaume hey. Hey. Bas. Unajua nimegundua mtumishi. Uko wapi? Mchunga jina mtumishi. Wapi makofi ya mtumishi? Asante. Nipigieni makofi, at least nilishonesha nguo, please. Nipigieni makofi. Eh. Hey. Unajua sasa Omo nani? Shida ya Waluya ni nini? No, si shida. Unajua? Nilikuwa kwa group. Tukaplan mambo ya nguo. Yes. Sunana zinafanana. Yes. Sasa kabla ni kutuke, nikakuwa niko nje. So hapa ndio tulikuwa tumefika. Tulikuwa tumeongelea hii. Sasa kumbe fondo fondo alifanya makosa. Aka change design. So ndio maana mnaona kuna mbili tulikuwa tumeongelea hivi. Tulikuwa tumeongelea hivi. Lakini kwa WhatsApp fondo akanitoa but I through fondo Mungu anakuona. Fondo ni yuko ndiye ameshika kamera. Nataka tukisema kitu moja tunampigia makofi jamaa Mngara. Sasa. Haya, nywele amenyolea Yugoslavia. Hapo makofi. Hii material imetolewa Australia. Hapo makofi. Design imeambiwa Nigeria. Hapo makofi. Hadi wachi hapo imetosha. Ndio ni ya kuombwa. Haya, arusi tunayo hatuna. Aswaski. Arusi tunayo hamuna. Tunayo. Shipe anasho sawa hiyo ni kiluhu ya kigiriama sawa yes. Shipenzi anasho ama hashina anasho ama hashinasho sasa nimegundua hawa giriama ni Waluya walipata fare ya SGR mapema wakakuja post DJ ndio DJ uko tayari tukarudishe home bas twende kazi tunaenda kuchonga bana swere ande zitunzo Hey!